Wow. DK com a beat. Njema asubuhi na mapema tayari kwenda kazi ya susu msera. Kambi ya jamii kama kawa badai, hakujua ndiyo mwisho kuwa una hai. Siku ya kisa 2009, Jan 28, mwendo wa saa 9. Alipokea simu arakisha, bibi na binti kwa hali ya kutatanisha. Ndivyo jamii iliteketea, nakma downtown wa kuokolewa. Kweli Mungu ulimkosea, muna kukubali haya kumtokea. Shida ya pili akuwa na ganji. Chachi likubali kumfanyia rame. Tari 13 siku ya Sunday. Gafla tu katikati ya ibada majambasi. Kawa tu 17 wavamia wakawaibia. Mchango ya susu ikapakilia. Harambe ikapotea na upepo. Manze hata kama ni mapepo. Kinadumu siku, sife moyo masuku.